Kama zilivyo hadithi nyingi kuihusu Tanzania, hadithi hii inaanza na Nyerere. Ila yawezekana sio Nyerere huyo unayemdhania. Mwaka ni 1966. Joseph Nyerere, mdogo wake Mwalimu Nyerere, alileta hoja binafsi bungeni akipendekeza kwa wabunge kuhamishia makao ya serikali Dodoma. Hoja hii ilikataliwa papo hapo, Wizara ya Fedha ikisimama na kusema kuwa hakuna fedha za kutosha kuwezesha jambo kama hilo. Wala haikujadiliwa tena hapo, ila hiyo mbegu ya Dodoma ikawa ndo imepandwa. Mizizi ya wazo hili ilianza kuota nje ya bunge. Mwaka 1972 chama cha tano katika mkoa wa Mwanza kikapendekeza tena kupitia mkondo wa chama sasa kwamba ni vizuri chama cha tano kishughulikie jambo hili la kuhamisha makao makuu ya serikali kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Jamani Dodoma. Sasa elewa, kikao hicho kidogo tu mjini Mwanza kiliwiwa nguvu zaidi kuliko ile juhudi ya Nyerere Joseph bungeni, na nguvu hii ilitokana na Azimio la Arusha. Katika vita vya kuondoa umaskini, alisema Mwalimu Nyerere, tunatumia silaha ya tajiri ambayo ni fedha. Akasema hilo ni kosa, kwa hiyo lazima fedha iwe ni matokeo ya maendeleo, yasiwe ndio msingi wa maendeleo. Maneno ya Azimio la Arusha. Unajua, azimio hili kutoka kwa Mwalimu Nyerere mwenyewe sasa lilifanya kazi ya tano kuwa rahisi sana wanapoifuata Wizara ya Fedha kuiambia kuwa fedha isiwe ishu. Sasa mwaka 73, matawi yote ya tano 1859 yaliyotanda nchi nzima wakapiga kura na kuafiki kuhamia Dodoma. Kwa hiyo mwezi wa 8 mwaka huo, tano wakatoa tamko rasmi na la kitaifa kwamba serikali nzima ihamie Dodoma kikamilifu ndani ya miaka 10. Dodoma ya Watanzania. Okay, nenda nami mpaka mwaka 83. Miaka 10 imepita, serikali haijahamia Dodoma. Vipi tena? Nini kilitokea? Cha kushangaza, mengi sana yalitokea. Kwanza, tano wenyewe walihamishia makao yao makuu mjini Dodoma. Rais Nyerere akaunda mpaka wizara mahsusi ya kupanga na kuendeleza mji mkuu. Mbaraka Mwinshehe naye akatoa ngoma hii maarufu iliyoimbwa Tanzania nzima. Makao makuu ya chama na serikali kuhamia Dodoma, jambo la busara. Kwa kuamua jambo la kudumu, halmashauri kuu ya taifa ipongezwe. Makao makuu kuhamia Dodoma. Rais Nyerere aliunda pia mamlaka ya ustawishaji makao makuu, yani CDA, iliyowahi kuongozwa na Mzee Msekwa. Ila wapi, bado hatukufanikiwa. Kutokufanikiwa kwa uamuzi huo wa 73 ambao ungetekelezwa hadi kufikia 83, kulikuwa na mambo makubwa yaliyo nje ya uwezo wa binadamu. Mambo hayo makubwa yalikuwa ni nini? Kwanza, ilitokea vita vya Idi Amin, alishambulia nchi yetu. Ilibidi sasa rasilimali zote za watu na pesa zikusanywe kumpiga adui huyu. La pili, Jumuiya ya Afrika Mashariki ilivunjika mwaka wa 77. Kwa hiyo huduma zilizokuwa zikitolewa na serikali na Afrika Mashariki zikabidi sasa zitolewe na serikali yetu. La tatu, kupanda kwa bei ya mafuta duniani yalipanda sana. Kwa hiyo ikabidi pesa za nchi hii za kigeni zihamie katika kuhudumia tatizo hilo. Hayo mambo matatu makubwa ndio yaliyokwamisha jitihada za Mwalimu Nyerere za kuhamishia makao makuu Dodoma katika kipindi cha uongozi wake. Na sasa tuje hadi 2016. Miaka ni 43 baada ya kile kikao cha tano, na ni miaka 50 kamili baada ya Joseph Nyerere kupanda mbegu hii ya kuhamia Dodoma. Ni nchi gani hii ambayo mnatoa maamuzi ya miaka 50 hamtaki kutekeleza? Baba wa taifa alizungumza mpaka ametangulia mbele ya haki, sisi hatutekelezi. Na raundi hii Dodoma ina ahadi mpya. Nataka kuwathibitishia katika kipindi cha miaka 4 na miezi 4 iliyobaki,
nitahakikisha serikali yangu pamoja na mimi tunahamia Dodoma bila kukosa. Kwa ahadi hii ya Rais Magufuli kuhakikisha serikali imehamia Dodoma kikamilifu ndani ya kipindi chake, macho mengi yameanza kuelekea Dodoma kwa upya. Baada ya miaka mingi ya kujaribu na kushindwa, inaonekana kwamba ndoto ya mji mkuu wa Mwalimu yaweza kutimia. Kilichobaki sasa ni kuhama kwenyewe. Dodoma